Aviator. Rusha ndege, ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Bana, hii ni exclusive interview na our big brother, kijana ambaye anafanya vizuri lakini pia na timu yake Patene FC. My brother, mambo vipi? Fresh kaka. Vizuri. Namshukuru Mungu. Unakuja kuiba material kwa wenzako? Hapana, leo nilikuja kumwangalia Ndalo anavyofungwa kwa sababu Ndalo mimi namwombea mabaya kila siku kwenye mpira. Kwa hiyo leo alivyofungwa burudani, sasa hivi naenda kulala vizuri kabisa. Kwa nini unamwombea mabaya kila siku kwenye mpira? Anaongea sana Ndalo. Kwa hiyo alivyofungwa hapa nitamtafuta baadaye, najua simu sasa hivi kazima. Alivyoniahidi hajatimiza. Yeah. Baada ya kupokea matokeo mabaya siku ile, Ndalo alikwambia nini? In short, mimi naweza kusema sikupokea matokeo mabaya kwa sababu tuliperform vizuri na tulifungwa katika hali ya kimchezo. Kwa hiyo hata Ndalo mwenyewe alinifuata akasema, bwana nyie bado kidogo tu mtufunge. Kwa hiyo siku ile najisifia nilicheza vizuri, lakini ni mistake ndogo ndogo ndio ilisababisha tukafungwa. Yeah. Naamini kuna mashabiki ambao tayari watengeneza hapa, wanaipenda timu yenu. Mnawaahidi nini kwa next match? Cha kwanza, kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza kuingia katika mashindano haya, lengo langu la kwanza niliwaambia ndugu zangu ambao tunakuja kushiriki nao ambao ni timu yangu, nikamwambia pale tusiende kushiriki kwa niaba ya kushinda. Twende tukaonyeshe uwezo wetu ilhali, kwa sababu pale kuna watu mbalimbali, huwezi kujua unatokea wapi. Kwa hiyo timu yangu imekuja kuonyesha ushindani na sio kushinda. Yeah. Ushindani mnaoonyesha kweli? Yeah, na ushindani tunaoonyesha. Yeah. Kuna timu yote ambayo mnayofia labda? Hapana. Hakuna timu tunayofia. Yeah. Kuna namna Nifa maybe alikucheki mara baada ya matokeo yale ambayo mliyapata mkazungumza nani, kwa sababu ndo sponsor mkubwa wa timu yake? Hapana, hakunicheki, lakini kuna baadhi ya wafanyakazi wa pale ofisini walinicheki, wakanipa pole na maisha yakaendelea. Yeah. By the way, umekutana na semaji leo? Nani Alikamwe? Mchawi tu yule naye. Yule naye mchawi tu. Kwa nini unamwita mchawi wakati ulimwajili awe kwenye timu yako? Chanzo cha sisi kufungwa goli nyingi ni Alikamwe. Kumbe ile mechi bwana alibeti. Afu mimi nilikuwa sijui. Ndo hapo. Tumefunga goli mbili, kakimbia kaenda kuchukua lake. Ama mlimuona? Alikimbia. Unaona? Watu wanauliza Patene, kwani ndio tunajua ni mashindano ya Samia Cup ambayo yako mwezi wa Ramadhani. Watu wanauliza au kumpa mkataba na dili kwa dogo sana, ndio maana kama kukuchoma. Hakutaka misingi. Kwa sababu mimi nilimwambia bwana blaza, nakupa mkataba tunakulipa kiasi hiki hapa. Akasema wewe mistake lako yote nakuja kukusupport tu. Hapo kwenye kusuportiwa hapo ndo nilipoumia mimi. Kwa hiyo nimejifunza wakati huu hapa kwamba kwenye mashindano lazima pawe na figisu. Kwa hiyo mimi kwenye timu yangu bahati nzuri au mbaya mtu wa figisu sina. Yeah. Ndio maana akaniwin. Yeah. Mwangalia Mwamba ndo kama ndo mtu wa figisu. Nani? Alikamwe alitaka aje ni support kwenye timu. Kuna Alikamwe Saidi. Tena kama Saidi ndo kanipigia simu analalamika kabisa, nikasema jamani, komredia mkubwa hivi analalamika ana timu, ikabidi nimvute kwenye timu yangu awe kama manager, au si bwana? Naye kanikimbia. So risk. Yeah. Watu wanauliza kwamba timu Patene imefungwa sana na wewe Dula Makabila ni kama brother yako. Vipi hajakupeleka kule nakoendaga kule tupate hata matokeo? Hapana, mimi siamini mpira kama kuna uchawi, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. So tofauti na muziki, ujue. Muziki sio mchezo wa wazi. Muziki unaenda kurekodi, autotune inapunguza sauti na kuwa kali. Mpira ni mchezo ambao unaonekana kila mtu anauona. Kwa hiyo sidhani kama kweli unaweza uchawi kusaidia kwa kiasi kidogo, lakini sio kwa kiasi kikubwa kukutana na timu ambayo inajua. Kwa hiyo mimi nakubali tulizidiwa kimchezo na tukazibiwa. Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vitu gani ambavyo vitatu Patene anajizuia kabisa kuvifanya? Swali gumu sana. Kitu ambacho najizuia sio vitatu, ni kimoja tu, kusema uongo, na kipindi hiki nachukiwa sana kwa sababu nimekuwa ni mtu wa ukweli. Yeah. Kabisa. Kuna ukweli ambao ushawahi kusema ukakuletea matatizo? Ukweli mimi nasema hata kwenye timu yangu, mimi na uwezo kucheza naambia wewe huwezi kucheza mpira, una vibe na mpira. Yaani kiufupi kwenye timu yangu hamna namba. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuambia hivi, anategemea mwambie basi poa wewe subiri nitakupigia simu. Kumbe ndo umemtupa hivyo. Kwa mimi namba makavu ilhali tusisumbuane, asione mimi ni muongo. Yeah. Kuna namna unaotumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuandaa kazi zako ili mwezi unapoisha uweze kuachia kazi? Hapana. Mimi nipo tu. Yeah. Okay, hapo alipokuuliza kuhusu
vitu vitatu ambavyo unajizuia kuvifanya mwezi wa Ramadhani, nitegemea pengine utasema zinaa, kwa sababu vijana wengi ndio tunaona ni kitu ambacho kinawasumbua. Pattern wewe hausumbuliwi kabisa. Sasa unajua mwezi wa Ramadhani inasadikika Allah Subhanahu wa Ta'ala kawafungia mashetani. Kwa hiyo ukiona paka unazini mwezi wa Ramadhani, basi wewe ndio shetani ulobakia, na wewe ni mfuasi wa shetani. Kwa hiyo mimi sio mfuasi wa shetani. Yeah. By the way, kwa kumalizia, natamani kufahamu DM yako kwa upande wa watoto wa kike, kwa sababu tunajua jina limekuwa, ngoma unachapa zinaondoka. Mimi bado sijakuwa, unajua nikikaa na watu wangu ambao naamini wapo katika stage fulani wamevuka, na kwambia fulani kakudiem, naambia we bado hujatoka. Yaani kwenye game navyosikia kwamba kuna watu wakikudiem tu basi wewe ndio ushatoka. Kwa mimi wale watu bado hajanidiem, kwa hiyo bado mimi sijawa maarufu. Nikiwa maarufu nitaambia. Yeah. By the way, bado unawasiliana na Zuchu sasa? Yeah. Zuchu ni dada yangu ambaye kila ngoma itakayotoka lazima sikio lake lio limepita pale, na akiniambia ni mbaya basi nitaachana nayo, kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko mimi kimziki na kimiaka pia. Yeah. Nilikuwa natafuta nafasi ya kuongea na wewe kuhusiana na kuna rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Pattern baada ya kutoa ule wimbo wa Afande kwamba ulisainiwa chini ya Zuchu, kuna mapato yake alikuwa anachukua. Natamani kupata ufafanuzi kuhusu hili swala. Hakuna mapato yote. Zuchu kanisaidia mimi kama mdogo wake, na pia napenda kumshukuru sana. Hata mama yangu hajawahi kupata nafasi ya kukutana na Zuchu, lakini katika watu ambao wanamwombea dua Zuchu ni pamoja na mama yangu, kwa sababu mara nyingi nikifika nyumbani mama anajivunia kuwa kama mimi, na mimi mara nyingi najivunia kuwa kama mimi kwa sababu ya Zuchu. Kwa hiyo hakuna chochote anachochukua katika mziki wangu. Yeah. Sawa, kumalizia kabisa. Juzi DJ wako alifanywa interview akasema bado anakaa chumba analipa shilingi 15,000. Kama sio 15 25. Pattern wewe unakaa chumba unalipa shilingi ngapi? Lakini pia ni kweli kwa you guys bado unalipa shilingi 50,000 kwenye show. Yeah. Unajua mtu anaposema analipa 50,000 haimaanishi kama ndio kiasi anacholipwa. Hapana. 50,000 mimi nalipwa ni kiasi kidogo tofauti na ambacho watu wanawaza. Unajua mimi ni memba na Zuchu, mtu atakapokuja kuniomba nikimpa 20,000 ananijaji tofauti. Wewe memba na Zuchu unanipa 20,000. Unaona, kwa hiyo mimi inawezekana nisimbe 50,000 lakini siimbi kile kiwango ambacho nyinyi mnadhani kwamba mimi. Yeah. Sasa mimi nikushukuru my brother. Shukrani sana.